Majina yangu naitwa mchungaji Elneus Mtakwa Asibwa, mchungaji wa jimbo la Kusini C. Jimbo la Kusini C ni jimbo mojawapo katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, Bukoba, Kagera. Makao makuu ya jimbo hili yanapatikana wilaya ya Biharamulo, tena Biharamulo mjini. Jimbo hili linaundwa na sharika 8 ambazo ni Biharamulo, Chato, Nyabugera, Bwanga, Nyakanazi, Buseresere, Nyamirembe na Ikuza. Kwa kuwa makao makuu ya jimbo hili kuna eneo zuri la uwekezaji, tunaamua kuwatangazia wananchi wote bila ubaguzi wa dini na itikadi za aina mbalimbali zikiwemo za kisiasa kuja kuwekeza katika eneo hili kwa kujenga frame kulingana na makubaliano yatakayokuwepo. Si wananchi tu, tunawakaribisha hata vituo vya kanisa, sharika na majimbo kuja kuwekeza katika jimbo letu la Kusini C. Uwekezaji huu utakuwa umeupamba mji wetu wa Biharamulo na kupanua wigo wa biashara katika wilaya yetu ya Biharamulo. Lakini pia uwekezaji huu unalenga kumuinua Mkristo kiuchumi, kimwili na kiakili, hasa katika kufanya kazi kwa njia ya biashara. Lakini pia kanisa litakuwa na uhuru wa kiroho pamoja na maamuzi. Jambo jingine, kujenga maadili ya kazi, ufanisi katika uinjilishaji, uimara wa huduma, utambulisho na ukomavu wa kanisa katika jamii ambayo inatuzunguka. Gharama za ujenzi itakuwa takriban shilingi milioni 6.5 kwa kila frame. Kwa hiyo wapendwa walioko katika miji mingine, Mwanza, Dar es Salaam, tunawakaribisha sana katika wilaya yetu ya Biharamulo ili muweze kuwekeza. Hakuna mbanano katika wilaya yetu ya Biharamulo. Nakaribishwa sana, karibu sana na tunawapenda nyote. Asante sana. Hapa ni katika usharika wa Biharamulo ambao unapatikana katika jimbo la Kusini C la Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na hapa nimekuletea habari njema ambayo ni uwekezaji. Mchungaji yupo hapa kwa ajili yako. Karibu mchungaji, uweze kutuelezea kwa kifupi. Bila shaka watu wanataka kutambua wewe unaitwa nani na kwa nini tuko hapa leo. Karibu. Mchungaji John Kalendwe, mchungaji wa usharika huu wa Biharamulo. Asante sana. Leo nimefika hapa Biharamulo na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba ninawajuza kitu ambacho kinaendelea kufanyika hapa, na ninavyoona, ninaona maandalizi, naona mawe, lakini pia nimeshapitia ramani. Ni kitu gani ambacho kinaenda kusimama hapa katika mji huu wa Biharamulo? Usharika na jimbo tumeamua kuwekeza. Tutakuwa na mradi mkubwa ambao utakuwa na frame 61 ambazo zitakuwa ni kwa ajili ya biashara mbalimbali, lakini tutakuwa na eneo la mgahawa moja. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza kusema frame zitakuwa 63 ambazo kimsingi tunatamani kupata watu wenye nguvu yao kiuchumi waje wawekeze hapa. Kama unavyoona, eneo lote liko wazi na ni eneo la barabara kuu inayoingia katika mji wa Biharamulo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Asante sana. Frame hizi zikijengwa hapa ni kitu gani ambacho mmekiona mbele kwamba baada ya hizi frame kusimama hapa kuna kitu kinaenda kufanyika hapa? Na bila shaka kama tunavyofahamu, mji wa Biharamulo, amesema mchungaji wa jimbo kwamba sio mji wa kubanana. Ni kitu gani ambacho kinaenda kusimama hapa na au mmeangalia nini mbele? Jambo la kwanza ni kwamba tuko mjini na eneo letu liko wazi. Maana yake tutakapofaulu katika mradi wetu huu tunaweza tukawa tunaelekea eneo la mradi. Katika eneo letu hili tukifaulu kuweka fremu hizi, jambo la kwanza tutapamba mji. Utaonekana vizuri tofauti na ambavyo unaona sasa, ni miti tu, pako wazi. Lakini jambo la pili, tutafaulu kanisa kama kanisa. Unajua wajibu wetu na wito wetu mkubwa ni kupeleka huduma ya Injili. Na kwa hiyo tutakuwa na angalau chanzo cha kutuwezesha kwenda kupeleka Injili kuwafikia watu wengi zaidi tofauti na hapo mwanzo. Bila shaka hapo unazungumzia masuala ya mapato, kwamba na neno linasema kwamba wataendaje wasipopelekwa, si ndio? Yes. Kwa maana hiyo tutakuwa na chanzo
cha mapato. Ndiyo, cha uhakika ambacho tunaamini kabisa kwamba kila mwezi, kila mwaka pale tutapata kitu kwa ajili ya kutuwezesha kupeleka Injili. Sasa tuangalie utaratibu utakaotumika katika kuwekeza eneo hili la hapa Biharamulo katikati ya mji kabisa. Utaratibu utakaotumika kimsingi ni tunakaribisha wadau ama wawekezaji. Mtu akifika tutaingia makubaliano na sasa atajenga yeye mwenyewe akisimamiwa na kanisa, na kila fremu itagharimu milioni 6.5. Baada ya hapo sasa ataanza kutumia akirejesha gharama zake za uwekezaji, lakini wakati huo na kanisa likinufaika na kidogo kutoka zile gharama zake za ujenzi anazojilipa yeye mwenyewe. Maana yake, kwa mfano, kama kodi ya mwezi itakuwa ni shilingi 100,000, basi yawezekana kwa mwezi yeye akajilipa 80,000 na 20,000 ikaja kanisani kwa ajili ya kutusaidia kuendesha shughuli zetu za kuinjilisha. Sawa. Hapo awali umesema kwamba katika kati ya hizo frame kutakuwa na mgahawa, na kama tunavyofahamu mgahawa hauwezi kulingana na zile frame za kawaida za maduka. Sasa gharama za uwekezaji kwa upande huo ikoje? Kwa upande wa mgahawa ni tofauti kweli na frame za kawaida hizi za maduka, ila ule mgahawa gharama zake ni milioni 14, 15 kasoro. Bila shaka mtazamaji utakuwa unaendelea kupata kitu kilicho bora zaidi, na kama unavyoelezwa hapa katika usharika wa Biharamulo, jimbo la Kusini C ambalo unapatikana katika wilaya ya Biharamulo katika ile mipaka ya kiserikali, na wameamua kuwekeza hapa. Kama unavyoona eneo ni kubwa kweli kweli ambalo linahitaji uwekezaji. Mchungaji, mtu atakapowekeza hapa, ukomo wa makubaliano yetu utakuwa ni lini, na mwisho wa siku baada ya kukamilisha zile taratibu zote majengo haya yatabaki yakiwa ni mali ya nani? Jambo la kwanza tunategemea ndani ya miezi 4 tuwe tumekamilisha ujenzi kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo wale wadau watakaopatikana baada ya makubaliano tutaingia moja kwa moja katika utekelezaji wa mradi ndani ya miezi 4 ujenzi ukamilike, na tutakapokamilisha ndipo sasa eneo litaanza kutumia zile fremu zilizojengwa, na baada ya hapo huyo mwekezaji ataendelea kutoa zile gharama zake. Siku zikiisha, hapo tunaitana akaa mezani. Maana yake kinachofanyika pale ni kuturudishia mali yetu kwa maana ya ile fremu. Baada ya hapo yeye kama atahitaji kuendeleza kutumia ile fremu kufanyia biashara, hapo tutaingia mkataba mwingine ambao unaainisha kabisa kwamba sisi ni wamiliki wasiodaiwa chochote katika mali ile na yeye ni mpangaji. Okay, sawa. Kama kuna mtu anahitaji kuwekeza frame zaidi ya moja, utaratibu mmewekaje? Ni lazima kila mmoja aende na frame moja au kulingana na uwezo wa mtu? Kimsingi sisi tunachotamani ni kuona tunakamilisha mradi, na kwa hiyo tunakaribisha watu wenye mtaji mkubwa. Kwa hiyo mtu hata akihitaji kuchukua hizo 6, 8, 10, nafikiri itakuwa sawasawa. Sisi tunachotafuta ni awamu ya kwanza ya ukamilishaji wa ujenzi iwepo na baadaye biashara iendelee. Okay, una kipi sasa cha kuambia wale wote ambao wamewiwa kuwekeza katika eneo hili la Biharamulo? Mimi ninachotaka kuambia ni kwamba huko duniani kuna watu wamejaliwa neema ya kuwa na mitaji, na sasa ninawakaribisha katika eneo letu hili la Biharamulo mjini, waje wawekeze. Ni eneo ambalo liko mjini kabisa, na kwa hiyo halitakuwa na changamoto nyingi za kibiashara. Okay, asante sana mtazamaji. Kama unavyoona na kama ulivyosikia, katika eneo hili la Biharamulo kuna uwekezaji mkubwa unaenda kufanyika hapa. Anayesubiriwa ni wewe uweze kuweka mkono wako ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Mimi naitwa Eliud Henry na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba nakupatia habari zote ambazo zinapatikana ndani ya Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mchungaji, bila shaka utakuwa na kitu cha kuwaeleza watu. Ninachoweza kusema ni kwamba niendelee kuwakaribisha wawekezaji. Kuwekeza ni kujiandalia maisha ya baadaye, na sasa kwa njia hiyo sisi kanisa tutakuwa tunajiimarisha kwa ajili ya huduma, lakini pia na huyo mwekezaji mmoja atakuwa anajiimarisha kiuchumi kwa upande wake binafsi.
Kwa hiyo ninawakaribisha ili sote kwa pamoja tujenge kesho iliyo bora na njema. Biharamulo ni wilaya mojawapo kati ya wilaya zinazopatikana katika mkoa huu wa Kagera, na sisi kama Dayosisi ya Kaskazini Magharibi tunahudumu katika wilaya 5 za mkoa wa Kagera, lakini pia wilaya ya Chato mkoani Geita. Mimi naitwa Eliud Henry,